Niko hapa na mtu muhimu zaidi. Anaitwa Mzee SK Macharia. Ili wa Royal Media. Ameniambia ya kwamba nyinyi hapa wa Borana ndio hamna radio station ambayo tangaza kwa lugha yenu. Na yeye yako tayari kuanzisha radio station katika Royal Media lugha ya Kiborana. Anasema ndani ya wiki tatu mtasikia Kiborana kutoka kwa Nairobi kwa Royal Media. Amesema ataandika watoto wenu ndio watakuwa broadcasters na reporters ambao watakuwa wanapeleka report kutoka eneo kila mahali. Mna furaha na hiyo? Wangapi wanaunga mkono nione kwa hiyo? Asanteni sana. Aya, kwa dakika moja moja patia microphone. Tuko hapa na mheshimiwa Fatuma Gedi kutoka Wajia County.